Mwigulu, sterilization of foreign exchange inflows in Tanzania, extent and effectiveness. Imesimamiwa na Dr. Jehovanes Aikaeli na Dr. Eliab Luvana. Mwigulu Lamek Nchemba. Kwa mamlaka niliyokabidhiwa na kutumikia degree ya Dr. Joseph Kidia Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Hongera sana. Nelson Paul Pius Lesir, PhD in Zoology, TASNIF. Diversity and distribution status of the honeybee Apis mellifera taxa in selected areas of Tanzania. Imesimamiwa na Dr. Bruno Nyuma.